à l'école numérique Mashindano. Kwa sasa tupo katika somo la Kiswahili usomi mwandiko. Mbele tuanje tutasoma alfabeti iliyo ubaoni. Nitatia na nyie mtabakia mkisoma. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, C, T, U, V, X, Y, Z. Sasa tutasoma msemo ulioandikwa ubaoni. Ndege imeiba dagaa. Ndege imeiba dagaa. Katika msemo huu, nani aliye mgeni wetu katika msemo huu? Tunagundua kama katika msemo huu mgeni ni herufi pacha le. Ni kusema katika Kiswahili usomi mwandiko tutajifunza leo herufi pacha nde. Hapa ni kubwa, hapa ni ndogo. Sasa tutafanya kama kazi ya kwanza, tutafanya daftari ya matamko zilizo katika msemwa huu. Katika msemwa huu tuna tamko nde, tunaiandika nde. Kuna ge. Tunapata tena me. Hii tusha kuisoma, tulisoma katika somo la kwanza. Be, tulisoma katika somo la kwanza. Ndaga, ra, tusha andika, tuna yengine re. Sasa tutaziunganisha na herufi za sauti tukiunda maneno. Kuna herufi tano za sauti. Kuna herufi ya sauti A, herufi ya sauti E, herufi ya sauti I, herufi ya sauti O, na kuna herufi ya sauti U. Wakati tuende mbiombio, wakati tunakamata herufi pacha nde, tukiunganisha na herufi ya sauti A, tutapata tamko nda. Herufi pacha ge, tukiunganisha na herufi ya sauti A, tutapata tamko ga. Herufi pacha re, tukiunganisha na herufi ya sauti A, tutapata tamko ra. Herufi pacha nde, tukiunganisha na herufi ya sauti E, tutapata tamko nde. Herufi pacha ge, tukiunganisha na herufi ya sauti E, tutapata tamko ge. Herufi pacha re, tukiunganisha na herufi ya sauti E, tutapata tamko re. Herufi pacha nde, tukiunganisha na herufi ya sauti I, tutapata tamko ndi. Herufi pacha ge, tukiunganisha na herufi ya sauti I, tutapata tamko gi. Herufi pacha re, tukiunganisha na herufi ya sauti I, tutapata tamko ri. Herufi pacha re, tukiunganisha na herufi ya sauti I, tutapata tamko ri. Herufi pacha nde, tukiunganisha na herufi ya sauti O, tutapata tamko ndo. Herufi pacha ge, tukiunganisha na herufi ya sauti O, tutapata tamko go. Herufi pacha re, tukiunganisha na herufi ya sauti O, tutapata tamko ro. Kazi ya pili, tutasoma. Tutasoma nda, nde, ndi, ndo. Ga, ge, gi, go. Ra, re, ri, ro. Nda, tutaunda maneno. Kazi ya tatu, tutatafuta namna ya kuunda maneno kupitia herufi, kupitia matamko tulizo pata. Tunakamata nda.
tutatia, tunakamata nda. Nda hii hapa, tunataka unda neno. Nda, tunakamata nda. Gara, tunapata neno nda gara. Tunapata nda gara. Tunapata nda gara. Nde, tunapata nde. Wakati tunakamata hii na hii, tunapata ndege. Sindio watoto, tunapata ndege. Tukamate ndi, ndi. Ndi, tutatola neno gani? Tunakamata ndizi. Ndizi, unwa munazi, tunakamata ndi, tunayandika. Tunaandika ndi. Ndi, tushayandika zi. Tutatafuta katika alifabeti kuna ze. Ze. Kisha tunatia na i, ndizi. Tunapata ndizi. Kwa leo tunaishia hapa kama kazi, mutaendelesha hapa mkitafuta matamko zenye tutapata na munaleta hata neno tatu kwa kila tamko. Merci de nous avoir suivis. Cliquez sur le bouton exercice pour vous évaluer.